vipi mtazamaji wa Majambi Viwanjani, nimerudi tena hapa. Jina langu kama kawaida anajulikana kama JD. Nataka kuangazia mechi ambayo Manchester walipiga pale siku ya I think Jumanne. Wako walicheza nzuri sana, manake walinyuka mchuma goli matatu kwa sufuri, na ukiangalia mfumo ule manager wa Manchester anachezesha, yani nimeanza kuona baadhi ya wale maplayers wamekuja pale wakizoeana, mtu kama Pogba na ule Fernandez ni kama wanafahamiana kwa uzuri saa hizi, na wanacheza game ambayo inapea timu matunda, na ni timu ambayo inajituma pia. Wanajituma maanake wanaona kama wakipush sana wanaweza pata chances za kuingia ile top 4 na ofusu moja kwa moja kucheza Champions League, ushaona bwana. Na timu ambayo imekuwa pia kwa kipindi kirefu iking'ang'ania, unaona, hisi kama ile Manchester ya kitambo ambayo tulikuwa tunaijua, lakini ukiangalia venye sasa ule coach alikuja na venye amebuild ile timu na wale players anawataka, tunaona kama kuna mafanikio, maanake mwisho wa siku kama ile timu itafahamiana kwa the next season hivi, huenda wakachukua ligi, maanake ukiona venye wanacheza sasa hivi si vibaya sana. Tumeona mchezaji kama Masho ambaye amekuja pale kipindi kile Van Gaal akiwa pale, sasa hivi ameanza kupiga magoli na juzi amepiga hat-trick yake ya kwanza kwa IPL, ushaona bwana. So ni kitu kizuri kama kocha ataelewa mbinu na wale wachezaji nao venye anaweza kuwatumia, basi wanaweza kumpa matokeo na manufaa, apate manufaa kutoka kwa wale wachezaji. Cha msingi hapa ni kuangalia ile race ya top 4, maanake ukiangalia kuna Leicester, kuna Chelsea pale, na Manchester pale pia wako nambari ya 5. Wolves pia wanang'ang'ania kuingia pale, so ni kinyang'anyiro ambacho kinahitaji mtu ajitume, na mtu akilala basi ndio hivyo utaaga ile top 4, maanake ukiangalia timu zingine pia zinajituma zaidi. Mi nataka kupea Manchester ile congratulations pia kwa kushinda ile game na kuonyesha mnaweza pia kupigania ile nafasi ya 4 bora. So si tuwasubiria, mkimwachia sisi hatuna tatizo, maanake kama watalala basi yani mnastahili kuchukua ile nafasi. Cha msingi ni mtu ajitume, kama ni Chelsea ama Leicester jitumeni tafadhali, kama mtu anasema anataka kucheza top 4. Chingine mimi naweza zungumzia ni kwamba ukiangalia venye Manchester wajafanya zile transfer signing, lakini kuna rumors ya ule Sancho, kama wataenda wamfanikiwe kumshika ule kijana, basi ile timu bana itakuwa imewaka moto. Cha msingi ni kama watafanya transfer zao kikamilifu vile kocha anataka, basi itakuwa budi lolote, manake nimeanza kuona zile signing wamefanya so far zinafanya kazi bana. Ukiangalia mtu kama Fernandez afanya kazi vizuri, ukiangalia mtu kama Bisaka apige kazi yake mzuri, ukiangalia Maguire fantastic captain. So ukiangalia vitu zimesimama kabisa. So cha msingi hapa ni wajitume na waoneshe yes, we have to fight about this and we are going to fight for the EPL. This is what we have for Manchester United, for the fans of Manchester United. I will just do another clip with the guys of Manchester very soon. Yeah, he has been very busy, you know, Waza has been very busy, but on coming days we'll be just hosting him and he will tell us what he thinks about EPL, whether Manchester can get a chance to finish top 4, and also we'll just be analyzing in general what about this race of top 4, whether there are teams which will be dropped from the top 4, you know. Yeah, so tutakuwa tunazungumzia mpango mzima kabisa wa masuala ya EPL na atakuwa atatueleza, maanake unajua ni mdadisi mkubwa wa kandanda ambaye huwa anatupea information za muhimu sana. Ni mtu, sema ukweli, maanake aliniambia yeye anaona ile namba ya Leicester ni kama namba ya